بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله tukiwa katika darasa yetu ya tatu ambao katika kozi kama hii ya fiqh as-sawm. Tukiwa katika darasa ya kwanza tumezungumza maana ya somo na tarehe iliyofaradhishwa na fadhila yake na dalili yake kuwa ni wajib. Darasa ya pili tukazungumza ahkam za somo, lini somo inakuwa wajib, lini somo inakuwa sunna, lini somo inakuwa haram, lini somo inakuwa makruh. Leo katika darasa ya tatu tutazungumza sharti za somo kusihi ni zipi, na pia tutazungumza insha Allah Taala sharti za somo kuwa ni wajib kwa mtu, lini mtu inakuwa ni lazima afunge. Sharti za kwanza zinazungumzia ni mtu gani anaruhusiwa kufunga, hata kama si lazima kufunga kwake, lakini ni mtu gani ambaye kwamba aruhusiwa akitaka kufunga, hata kama si lazima aruhusiwa kufunga. Sharti za pili tutakazotaja zitakuwa zinazungumzia ni mtu gani ambaye sasa imekuwa ni lazima kwake afunge. Sharti za kwanza ambapo kwamba ni za sihhatu som, ambapo kwamba ni za mtu kuwa yuko allowed aruhusiwa kufunga, ni sharti nne. Ya kwanza ulama wasema lazima awe muislamu ili mtu aruhusiwe kufunga, saumu yake iwe yazingatiwa, imehesabiwa ni sahih. Sharti ya kwanza lazima awe ni muislamu. Sharti ya pili ili mtu saumu yake iwe sahih lazima awe ana akili. Kwa maana mtu ikiwa si muislamu ni kafir, akifunga saumu yake haiswihi. Ikiwa amirtadi waliadhu billah min dhalik, saumu yake katika ridda yake haiswihi, lazima asilimu ili saumu yake zingatiwe kwa yafaa. Ya pili kuwa na akili, ikiwa mtu ni mwandazimu saumu yake haiswihi. Kwa hivyo ili ufunga lazima utaka moja baleghe, mtoto miaka 10-12 hajabaleghe bado, lakini ana akili timamu, aweza aruhusiwa kufunga. Haijakuwa lazima, lakini aruhusiwa kufunga. Mtoto ambaye ana miaka 12-13 bado hajabaligh, akili timamu, aruhusiwa kufunga. Lakini ikiwa amebaleghe lakini hana akili, mtu miaka 20-30 hana akili, haruhusiwi kufunga. Sharti ya tatu, hasa kwa mwanamke, iwe amesafika, hana damu ya haidhi wala hana damu ya nifasi. Ikiwa mtu mwanamke ana damu ya haidhi ama ana damu ya nifasi, ni haramu kufunga, haruhusiwi kufunga. Akifunga saumu yake haiswihi. Sharti ya nne na ya mwisho ili mtu aruhusiwe kufunga ni kuwa ule wakati unaofunga uwe ni wakati ambao wakubalika kufunga kisheria. Isiwe siku ambazo ni haramu kufunga. Isiwe siku ya Idi, isiwe siku ayamu tashriq ambazo ni haramu kufunga. Isiwe nusu ya Shaaban ya mwisho ikiwa ni saumu kama tulivyoeleza katika darasa iliyopita. Yani ufunge wakati ambao kwamba waruhusiwa kufunga. Kwa hivyo sharti hizi nne, Uislamu, akili, kuwa amesafika na hana haidhi hana nifas, na kwa ule wakati waruhusiwa wakati ambao kwamba waruhusiwa kufunga. Mwanamke akiwa na haidhi na nifas ama hana haidhi na nifas, amefunga mchana mzima, imebaki dakika 10 haidhi na nifas, saumu yake imeharibika. Sharti nyingine ambayo tutakuzungumzia ni sharti ambazo kwamba zina mtu zikipatikana kwa kile sharti, inakuwa hasa yeye imekuwa ni lazima, ni must afunge, ni wajib kwake kufunga. Ndio ni sharti tano. Ya kwanza Uislamu pia, lakini sharti hizi tano zikitimia pamoja kwa wewe ni wajib kufunga. Kwanza awe ni Muislamu. Pili awe si akili peke yake, awe ni mukallaf, ana akili na amebalighe. Akiwa ana akili hajabalighe aruhusiwa kufunga lakini si lazima. Lakini akiwa ana akili na amebalighe miaka 15, 16 ama 14, 13 lakini ameona mani ama ameona haidhi kwa ni mwanamke, na ana akili yake timamu, itakuwa yeye ni wajib kufunga. Na mzazi atakaa na mtoto wake hata kama hajabalighe bado, akifika miaka 7 amfundishe kufunga, amwamrishe, amwambie anza kufunga, hata kama atafunga nusu siku, afunge siku moja, acha siku moja, kama vile tunavyoambiwa katika hadithi, mtoto akifika miaka 7 umfundishe kuswali. Si kuswali peke yake, ulama wasema jambo lolote ambalo ni wajib lazima umfundishe mtoto akifika miaka 7: swala, somo, kataza kusema urongo, kama ni istara hijabu umfundishe kuvaa kama ni mtoto wa kike. Yaani mambo yote ambayo ni wajibu uanze kumfundisha akifika miaka 7. Akifika miaka 10 uanze kumchapa kwa utaratibu, akiwa hatoswali, hatofunga miaka 10, lakini kipigo ambacho kwamba cha kutia adabu, si cha kuua, si cha kuumiza. Jambo la tatu ambapo kwamba ili jambo kuwa wajib somo ni kuwa uwezo, kudra, itaka, kuwa mtu ana uwezo, kinyume na mzee mkongwe ambaye kwamba hawezi, hana nguvu za kufunga. Huyo kwake si wajib kufunga. Ama si mzee, ana ugonjwa lakini ugonjwa wake hautarajiwi kupona,
si ugonjwa wenye kutarajiwa kupona. Awe ni kijana, hata kama ni kijana na maradhi, lakini maradhi yake hatarajiwi kupona, huyo si wajibu kwake kufunga. Lakini badili yake itakuja taeleza katika darasa nyingine, kwa badili yake itakuwa atoa fidia, atoa kibaba. Kwa hivyo awe ana uwezo. Hana uwezo, sharti nyingine ya nne, awe ana afya. Aweza kuwa si mzee mkongwe wala hana maradhi ambayo kwamba yadumu milele, lakini ana maradhi mengine ambayo kwamba hawezi kufunga leo, aweza kufunga kesho. Leo hawezi kufunga, lakini kesho ama baada ya mwezi aweza kufunga. Hii pia ni sababu ya kuwa somu isiyo wajibu kwake. Sharti ya tano na ya mwisho ni kuwa mtu awe si musafir, awe ni mkazi wa mji, awe yuko mjini, kinyume na musafir. Musafir aidha awe yuko barabarani wasafiri. Ikiwa uko barabarani wasafiri, waruhusiwa kutofunga, lakini sharti safari yako umeianza kabla alfajri, ndio waruhusiwa kuamka asubuhi huna somo. Yaani umeanza safari sana na usiku, hukutia nia kufunga, kuna makosa. Lakini safari yako ikiwa itaanza baada alfajri, lazima uamke na nia ya somo, uanze saumu. Ukiwa umeshindwa safarini kuendelea saumu, waruhusiwa kufungua. Lakini hufai kwa wewe safari yako ni saa 4 asubuhi ndege, kisha sasa mimi msafiri kesho sitofunga. La. Ikiwa safari ni kabla alfajiri, waweza kutiania kutofunga. Lakini safari ikiwa ni baada alfajiri, lazima ulale na nia ya somu, uanze somu, ikikushinda utafungua. Kwa hivyo hiyo ni sharti ya kuwa mtu asiwe akiwa ni msafiri, si lazima. Kwa hivyo awe msafiri, si lazima barabarani. Umeenda mji ambao kwamba hutoka siku ambao kwamba zafika siku 6 pamoja na siku ya kuingia na kutoka. Umeenda Nairobi siku 2 utarudi. Umeenda Lamu siku 3 utarudi. Waruhusiwa zile siku 3 au siku 2 kutofunga. Si wajibu. Lakini ukifunga somo itasihi, lakini si wajibu kwa kufunga. Kinyume na wale ambao kwamba mtu anaenda safari mahali mwezi mzima ama siku 10, siku zaidi ya 6, siku 10, siku 8, wiki 2, kisha sasa msafiri. Hakuna msafiri huo. Msafiri ni uko mahali aidha kwa barabarani ama waenda mahali ile sehemu hutoka zile siku 6. Siku 6 inamaanisha siku pamoja na siku ya kuingia ile mjini na siku ya kutoka. Kwa mfano umesafiri Jumamosi, iwe ni siku ya kwanza, Jumapili utahesabu, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi ndio siku ya 6. Zikifika ikifika siku 6 safari yako utakuwa lazima ufunge. Ikiwa ni less than 6 days, ni 5, siku 4 utakuwa wewe ruhusa. Lakini si lazima ukifunga somo utasihi. Kwa hivyo sharti tano kwa mtu zikipatikana kwake ni lazima afunge. Zile nne za kwanza ni zikipatikana saumu yake itasihi. Na tumeelewa tofauti ya kusihi na kuwa wajib. Ni kama mfano mtoto mdogo akiswali miaka 7, miaka 8, swala si lazima kwake, lakini akiswali swala yake itasihi. Katika hija, mtu ikiwa ana uwezo wa kwenda haji ni wajib. Ikiwa hana uwezo akaenda kuhiji, hija yake itasihi japokuwa haijakuwa wajibu. Na kadhalika hivyo hivyo katika saumu. Ikiwa mtoto mtu ni mtoto miaka 10 hana hajabaligha bado, akifunga somo itasihi. Ama mtu ni mgonjwa si wajib somo, akifunga somo itasihi. Ama mtu ni msafir si lazima afunge, lakini akifunga somo itasihi. Kwa hivyo kuna sharti za somo kusihi na kuna sharti za somo kuhesabiwe ni wajib. Katika hayo tulizozungumza, kijana akibaligha, ikiwa amefunga ile hali amefunga, amebaligha ile hali amefunga, huwa ni lazima akibalighe na ana saumu, saumu yake lazima yamalize, hawezi tena kufungua. Vile vile mgonjwa, ikiwa mtu ni mgonjwa akapona mchana, alikuwa ni mgonjwa aruhusiwa kula lakini hakula, akachania kufunga, kisha baada ya kupona atakufungua, hawezi tena kufungua, ni haramu. Vile vile msafiri yusafiri akafika mjini, ile hali na saumu yake hajakula tangu mwanzo, haruhusiwi tena kula. Na ikiwa mtu ana haidhi ya nifasi, msichana au mwanamke, katika mchana Ramadhani akapata tahara saa 10 ama saa 7 mchana, ni sunna kwake yeye ule mchana uliobakia ajizuie asile, asinywe, asifanye mambo kwamba afanye hivyo, ni sunna. Vile vile kafira kisilimu ni sunna afanye imsak. Vile vile mwendawazimu akipata fahamu mchana Ramadhani ni sunna afanye imsak, ajizuie asifanye jambo kwamba laharibu somu, ni sunna si lazima. Lakini wale tuliosema wengine ambao kwamba akibalighi kijana na huko amefunga, ama mgonjwa akipona na huko amefunga, hawezi tena kufungua ile saumu yake. Vile vile mgonjwa lazima tufahamu, ikiwa mgonjwa wake uko dai, yani mfano usiku mzima ni mgonjwa taabani paka alfajira, haina neno, si lazima atie nia kufunga kesho. Lakini ikiwa sasa ni amepona cha usiku mzima, kesho atarajia kwa mgonjwa, lazima atie nia kwanza ya kufunga, kesho ukilemewa utafungua. Kwa hivyo hizi ndio sharti za somo kusihi na sharti za somo kwa wajib. Mungu subhanahu wa ta'ala ajalie wenye kusikiza mazuri na kuyafahamu. Mungu atufikie kufika Ramadhani kufunga wa khairi, atutakabili saumu zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa asadallahu awqatakum.